Good evening, ladies and gentlemen, fellow mourners, members of the diplomatico, distinguished guests, boys and girls. As perpendicularly, still most, perhaps, kaya machoma bwanji, yai feta choma, kuina jape te kwa mele kwa tivuta. Yai posa niyo hii kwa present na nani kumpasa ni moni, kushuto kwa mbilatu, yai, mukaenda kundola watu mwapase moni. Uyu moni ni wanu jabe. Osa pasa kwa wali wose, lati. So, chapu ino chamenu wakamba, chapu jima ilo kuseni pa 6 hours. Ose tika kuma nepa shop right, pa nepa nepa zankari na breakfast. Na hiyo. Diffikoti. Takula navo hivika. Kaya ribwanje vantu wa Mundola. Anafika grade 7 wa imie manja, no stigima. Yes. Grade 9. Form 3. Standard 1. Night school mulipo. Okay. Taona get crushes. Awasiwa za imia. Hii, kaya alikuwaje wa? Yai, tilipo. Uwe, naine nilipo. Kawira panali muzimbabu mameni. Oh! Kufika muja Mugabe nao kampase moni Bikiloni. Kaya nava kutii mwena Mugabe pali chipululu. Kaya hii mwena Mugabe chipululu chilipati. No, chipululu, si chipululu chakutu chapatari. Manini kari pali nephew wanga. Manje kazeni wa anti wake. Manje anti wa nephew wake. Munga imwe nephew wanu manje anti wake kaya kari ndani kwa imu. Ha? Munga imwe nephew wanu, lomba kazeni wanu kaya anti wake kari munga ndani kwa imu. Anti food. Yes, na anti kwa imu. Oh, anti, amukabe na anti wako? Na anti wanga ye. Ah, lomba iwa Bikiloni sizio. Ipite pite kumpa kutiai. Muzako Bikiloni anapita, analipa makracheza, analipa ende kuchipatala. Kaya mnali kutuwa chiani wa? No, baje na madamu wanga kairi chite ni njinga inawabunga. Okay. Kairi na madamu wanga. Iwe. Ajoji busha? Oh! Nawa likuno ka? Iwa sweta? Iwe! Ona dressing Mundola iwe. Mtu vale white white jikubucha sawa miuki. Imwe birizi kufala. Kaya unaruka majani. Kairi inepokwati ila kuchesha yeto nuzi ratu kuti. Ukukwati lana kwa mnemo kwati lana lompezeke na mafuto kwa anjini for better for worse kulipe kusiana. That's right. So ina madamu wanga jika ina wabunga. Oh? Ina chora kwa endo so ina kuganiza kutu wa ntuhamu na Mundolani wane kwa anji. That's right. Kutu madamu wa Bikiloni sukutu. Mm-hmm. Ina wapere kwa kliniki kuja nae doktor malo mwika madamu wanga chiplasta chitule jamene anaika ina. Oh! Nani kwa sukutira. Ah! Na wele ni mafomera kutu wa madamu wanga ulo family planning yose ni wamu eloso wa kutu. Oh! Iwe Bikiloni iwe malabish. Iwe! Kwa konda jabe. Umu ya madamu family planning. Kwa konda. Oh! Ola. Lomba na vila kuti mnalia uti kaya mnali kuti. Ha? Na vila kuti mnalia uti pakati ya. Ine? Kairi ni maruma chabe ya muna Mundola ya imzano nalia uti. Oh, Yes, I was abroad nalia uti. Nali naenda kumuamba wawo. Iwe, yes. Kumuamba kwa mwanji, kumuamba kwa mwanji. Heaven kwa meni. Kumuamba kwa meni tizi watuose? Yes, I was in heaven. Baba ni nada hapa kukomboni, kukumuamba makomboni munga ndeke ya liku. Luhuto, chani, ine kuchita kudabwa, na chambolio sa kitwa iliko kumuamba.
ninafika pa reception peka peka kumwamba nangala po 3 hours. Nomu ntuali ozeka. Nilichingalile baba nipamine naziwa kansi. Muntu wali oze paziko na pansi ukabadwa. Wekangono huku na ukafika tabe pa 5 years. Machimu ya lioza minu panga paziko na pansi. Kumwamba wale koda panga ma DVD na ma videotape. Aticha mene siwafuna ni ntota. Siwafuna kutu wa mwali ya waku zotu nala kwa faku na faku tuka na hatenga tabe DVD kukutambisa machimu. Roba ile fursa meni nayo ni kai watu wenda tuwazio wabili bantu munga Zakeo kaiye mnakumana naye ulwani Zakeo munga Zakeo Yobo wajawena kana kuta yes iwe huyu ndani Yobo nakumana naye simunga muzi wa pompa nje mlazimika kuti iwe kumwamba kuri development ninadagwa huyu ndani Zakeo iye Zakeo asenza kuzenda naye Nunga Noa? Wawa ngati kuli mtu waina kumwamba ni Noa. Kuti Noa hapi itamonga umumusuti na jake itakosa mziwa inika. Iye Noa, anapitiliza familia vwa maboti maboti vija, alimu organizi komitia kuomboka ceremony. Aliko. Numba iwe. Bikiloni, question ya mene nini nayo ni? Yes. Question ya mene nini nayo ni monga kwa hiyo mzanga. Monga hiyo Bikiloni mkarendo mzanga. Ngati ni kufa unga feriti. Iyo, kwamba kumwani ila kwa bwani? Kumwani ila unga mweleriti ngati ni kufa. Manapishi nkaripo? Nkaripo? Uzita ila ndao. Ine ni kuzako chabe pamozi na watu wose kuti himwamini mchadu umwani ila kuzako kusova ni kufikira kumwambaka. Kama kati makomo ni ambili ya nesula. Waba nendapa. Kuti luhuto na chambolini komo ni mozi watu fulu. Kujia sopo ngaraka. Watu wazule mwamini mchadu umwani ila kuzako kusova ni kufikira. Romba iyo wamene iwe ngatu umwani ila lero uzafikira kuti. Wate umwani ila monga lero unga fikire kuti. Ndine gai. Kairi uziwa ile paja nasta da phenology, ama phenologist nasta da kama lilo kumene hivu. What I did, that was in 1989. Kunari mnyamata wina kusekisha ni watu kutuwa duwala maningi, kumulanga anachabe na ziwa ZDP, zaku ino paribe huyu mundu. Azati siya. Ine kumene na chita wawa. Afuna chabe kumwalira ni kumfaka pa hodon, wawa usta mwalira. Anie mekeza na kutamangira mtao ni kuchitawi sidronda lama pa ATM 10 million kuwacha ka. Amwali ya chape kufoka manja ka. Wawa, fani nazo izinda lama mkanima ngisire nyumba kumama. Wawa, pamene ni kama ndile landi roti ka. Nina nyumba kumama. Iwe, una nyumba iwe. Yes. Kaya wamena chitabo lenti mnyumba ndani. Wati? Nikapu wamena chitabo lenti mnyumba mnidani. Mulimaria Magdalena. Nyumba hii wawa siliziwe. Ibijapite nama futingani. Yes. Kumbata beruma kutiai. Muzako Bikiloni nani kwa Amerika. Kaya development munga maselefoni kwa Amerika iliguaji. Wawa ngati kulizikwa ina development ni Amerika. Okay. Kutuolo mwamele tiriri pano songa dapo kuti mundu. Na kushopra itisazi wako. Ha? Olo kumarike itisazi wako ya mwenea sewe za chape ni maselefoni. Ala. Kuti mundu peno wa mveranjara chape ndepo mzaka kutenga kaselefoni. Kumutumi na chape ka message. Ti. Utapwa phone kumulili ya mmara. Ha? Ti. You have got chicken and chips in your stomach. Wakuta. Kwa Amerika? Kwa Amerika. Iwe bosa iwe. Nao napo ine. Gati kuti mundu wa bosa ni Bikiloni. Iwe Dr. Bikiloni unavizira kuti. Iwe kuti mtu chape wa Ndola aliwite sifuke afuno mwalira. Wate? Mtu wa Ndola wina aliwite sifuke afuno mwalira mzake chape kutika ka telefoni kumtubira meet to you. Ti. You have got 5 years remaining. Aenda kunyumba. Amerika. Iwe hiko yamba poza kone kwanja minister please. We development ni huko. Bikiloni suche irika wati. Development iriko. Kaini kani zaku ilo mjaheni wa wendiputu kwa hivyo ni kutumangiri pa state house. Loba iyo lukati kutumangiri pa state house kuja usifunga kutimwa indako chape kaya tipeleke kongkani munga ya buwanyi. Ha? Tipeleke kongkani munga ya buwanyi kwa state house. Yes. Chamini chini wawa ini wawa munga pa constitution ni nkani ya mora. Kaya mkonstitution ni ya chakura nafaka maenyo wani? Ha? Mribe? Ha?
Ulibiretu. Iwe Bikiloni makampani kambi iliolonga tikulichachitika bose alipo wonso mayopo kamba mina mauzira po bose ni mtu wa bwanji. Niacha kolo kambi. Okay. Enda munga panga ne mwapanga ka meeting maweka zimeka mweka yai. Tikaenda ku meeting tizakamba vakuti na vakuti kufika muja zi. Uzenda pa chakolo waima na kufika amba vijabini. That's right. Eh? Mfiti ikavuta pa section wamina maitukua na 03 ndani. Kapiri ngati pa section pali mfiti wa chechi na bantu wena ulo wakapokola kujitu yupe la tu wose zi. Kumana mfiti ya izi waka kumachakolo wakabwela ngati kuma 03 kuma 02 azayu uzilako tu mfiti. Yes. Mkapila hatu. Yes. Eh? Nanga ni bwanji mu constitution sana afake mwachakolo. Kaya pa muongeza pujana. Oh, ile chameni kanza pamoja ni kuna nao kafake mu constitution. Azrai. Eh, ngati nikote kamaka maka azambia bluali zaka kulizane na wa mamanzi wa swaleji and water chiteni chiteni. Kuti akafake ngati ni madezi Monday, Wednesday, Friday manyumba mzichoka moyo. Ah! Eh? Ah! Kuti paseti ya kule cha nabiru. Ah! Na tunalipia kuvalia. Ah! Eh? Ah! Chua dito. Eh? Wewe tini tumegei pa sita usitze pia azwa. Oh, ah. Oh, eh. Yai, kuseka nkwa mene kwa matabwila moche kwa, taona. Hii ni ya serious. Just today, we were burying the father to my friend, Dr. Bikiloni. So lokuti tabwera ya chape kukonda ati koma pano pamene tikamba ife tina maliro. Dr. Bikron lost his father the day before yesterday. Iyo ni serious, sima choski sika? Iyo ni serious, what? Nizona. It's true, today we were putting my father to rest. He passed away some 2 days ago. So otherwise, Nabuera, because Kukukonda ni jambi. Ziko mwamiri. Ya ijiwe nani, tigalipo? Oh, iwe. Ijo. Tenga mawanu pini. Ine ntengeteni pini, nikafakako 0 emozira kalanande kipini. Hey, Kio Nani! It's all Nana! Thank you very much, thank you very much. Hey, MC! Keep on running Epa! Hey! Hey, get your lunch time, Mom! Hey, Mina! Kwena mwewe na Ndola tamwaba wino. Abantu bamwele cha chiliro, no tule no mtulo wa chiliro. Baba na serious polo to afika no mbani kwa chiliro. Haba fia shivarifo. No leta ne chiliro yo. Wanda. Isha chiliro. Elo mleta fesu Kristu. Mleta fesu Kristu. Lete ni isha mbaliro. Thank you very much, honorable. Isha mbaliro. Wabele subali na mbaliro. Walikisa wabu. Wabele subali na mbaliro. Wabele subali na mbaliro. Thank you very much, my father, thank you. I want to spend in a Madrid over 20 euro, but it's a Chinese or to China, as I surrender. Shamadiro, thank you very much, thank you very much. A big one, thank you very much, thank you very much.